Habari yako wewe mfuatiliaji wa Amanzi TV. Leo katika Amanzi Makala tutamwangalia mchezaji mpira maarufu Andrea Pirlo. Kuna mtu mmoja aliyeitwa Mircea Lucelsu, alitabiri Andrea Pirlo atakuja kupata mafanikio makubwa sana kwenye soka. Muda ambao Pirlo hajafika hata umri wa miaka 19, lakini mtu yule alimtazama Pirlo kwa jicho la tatu. Andrea Pirlo alikuwa zake akicheza pale Brescia akiwa na umri wa miaka 16 pekee. Baba yake alikuwa mmiliki wa viwanda vya kusindika chuma. Pirlo alipitia njia yake, akaamua kuchagua kucheza soka. Nini kilifuata? Mwaka 2001, kocha Carlo Ancelotti anamtambulisha Andrea Pirlo kwenye timu ya AC Milan. Waitaliano walimuona ni mwenda wazimu. Unatuleteaje mchezaji ambaye hata hana nguvu tena kwenye eneo la ulinzi? Waitaliano walizoea viungo wa shoka kwenye eneo la ulinzi. Viungo wa babe wanaweza kupambana kwa namna zote, kucheza rough, tackling na roho mbaya kina Demetrio Albertini, lakini Pirlo hakuwa hivyo. Waitaliano walishindwa kubakiza maneno. Ancelotti hakujali. Alimtumia Pirlo kama deep lying playmaker, yani kiungo mkabaji anayehusika na ushambuliaji. Ghafla Waitaliano wakaanza kuimba wimbo mmoja, wakaanza kumuita profesa wa mpira. Kila alipocheza, majukwaa ya San Siro yaliwahuka na burudani alizokuwa anazitoa Andrea Pirlo. Bado wa Faransa hawajasahau ile fainali ya kombe la dunia mwaka 2006 kwa jinsi Pirlo alivyokuwa anawatawanya. Aliitoa timu kutoka kwa Gattuso, akaipeleka kwa Luca Toni na Francisco Totti. Miguu ya Pirlo ilikuwa na rula, penseli, ufutio na bikari. Alilimeza dimba lenye mapafu wawili, yani Viera na Mkelele. Waitaliano wakamwita tena the brain of Milan. Achana na Pirlo kabisa. Johat mpaka kesho anaiota ile panenka kwenye Euro mwaka 2012. Pirlo alikuwa mchawi wa dimba. Waitaliano walikiri kwamba hawakuwahi kuona kipaji kama yeye ndani ya miaka 25. Ni mwanadamu ambaye alipiga pasi za aina zote kwa usahihi sana, ziwe fupi ama ndefu. Alitumia akili kuliko mabavu. 2011, Pirlo anamwambia Buffon kwamba nakuja Juventus. Buffon alisema maneno machache. Alisema, asante Mungu, Pirlo anakuja Juventus. San Siro hakukuwa na mtu fundi kama Pirlo. Kwenye AC Milan tishio pale Ulaya, ile Milan yenye Kaka, Gattuso, Seedorf. Juu inayo Crespo na Shevchenko. Katikati yao alikuwepo Pirlo. Unaweza kumuita profesa au brain of Milan. Simulizi hii imesimuliwa na kuandikwa na mimi Farid Abdallah. Endelea kuwa nasi na kuwa karibu nasi. Amanzi TV ni chaguo la watu wote. Usikose kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Subscribe na weka bell button ili uweze kuwa karibu nasi. Amanzi TV is everybody's choice.